Hapa Bungoma, jioni, mimi napanda ndege, naenda Korea. Na siendi matembezi. Na siendi ati utalii. Mimi naenda kazi yenu. Niko na kazi na mara tatu. Juzi, wakati nilikuwa Marekani, kuna kandarasi karibu tano, ama mikataba tano, tuliweka sahihi. Moja yao ni ya dola bilioni moja ya data center pale Naivasha ambayo itatupatia, ambayo itakuwa ya karibu bara mzima. Kupitia ama tukitumia umeme wa geothermal. Ya pili, Kenya ilikuwa inchi ya kwanza katika bara lote la Afrika kufanya na kampuni ambazo zitatengeneza chips ya teknolojia. First country in the continent. We are now going to be part of the manufacturing of chips in the whole of this industry. Yani ile inatumika katika masimu, ile inatumika katika makompyuta, sio chips ya kukula hii mandazi. Ngine nyinyi mnafikiri tunasema chips hii ya chapo, sijui. Yani ile teknolojia inatumika kutengeneza kompyuta, inatumika kutengeneza simu, inatumika kutengeneza the technology of the 21st century, hapo ndio Kenya tutakuwa. Tutakuwa na makampuni kama Google, Microsoft, Intel, hizo zingine zote. Hapo ndio tutakuwa tumekaa pamoja kwa meza moja. Na tutakuwa inchi pekee katika bara letu la Afrika. Leo, mimi naenda Korea kwa sababu ya mambo matatu. Nilikuwa Korea mwaka uliopita, tukakubaliana na rais wa kule, ya kwamba tunataka kuunganisha university yetu pale ya iko Athi River na university yao, na wametupatia pesa bilioni 40 ya vijana katika creative economy. Na hiyo pesa ndio naendea, ndio vijana wetu tuwasukume katika creative economy. Muliona nilitembelea one of the largest creative economy people in America. Na sasa tunataka kutengeneza wenzao hapa Kenya. Ya pili, tulikubaliana na yeye ya kwamba inchi ya Kenya kuna sehemu kubwa haina maji ya kutosha. So tumekubaliana watatupatia pesa bilioni 25 ya vifaa ya kutengeneza mabwawa ya maji. Mambo ya irrigation. Na vile vile tumekubaliana ya kwamba tukienda kule bado tutapanua mambo yetu ya kilimo na mambo yetu ya ajira. Tumekamilisha, wakati nilikutana na rais, tulianza kupanga mambo ya export ya vijana wetu wapate ajira kule Korea. So tunaenda kuweka sahihi, ndio vijana 5,000, 6,000 waende wafanye kazi, watuletee madola, tujenge Kenya. So hiyo ndio kazi mimi naendea. So si mnakubali ni ya muhimu? So niende ama nilale? Aya, asante, mmenirelease. Nilikuwa lazima ni explain, ndio musione huyu mtu mbona tulimchunga, na tulikuwa na mkataba, tukimchunga, anakaa. So, muniruhusu, niende nifanye hiyo kazi, itakuwa yenu, na itakuwa pia ya Wakenya wengine. So, mimi nimefurahi sana. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Bungoma, tumefurahi. Mwisho kabisa, nimeambiwa na Lusaka, kuna watu wa mama mboga hapa. Na hii mama mboga, ndio watu wangu. Shida tu kidogo imetokea. Sasa huyu papa wa Roma, amekuja amesema, iko kitu inaitwa exuberance of joy. Sasa wa mama mboga wanauliza hii exuberance ni kitu gani? Ama mulielewa hii exuberance? So, wewe, please. Ukifika huku, unapunguza kidogo Kiingereza, ndio wale washike network. So, Lusaka, governor wenu ameniambia ya kwamba mko na maneno mmepanga-panga, na amewapanga. Si alisema hapa amewapanga? Na mimi niko katika hiyo msururu ya kupangana. So,
Nitapatia Lusaka milioni 3 aendelee kuwapanga. Na mfanye biashara.